Leo nitakutajia dalili 7 zitakazoonyesha kwamba sasa unaendelea vizuri katika safari yako ya uponyaji. Baada ya kupitia majeraha mengi ya manyanyaso, ya maumivu na trauma, na hasa kama ulikuwa katika mahusiano ya narcissistic, utakapoiendea safari yako ya uponyaji, itafika mahali sasa utakuwa na uwezo wa kusema nimepona. Lakini ikumbukwe kwamba manyanyaso ya narcissistic ndiyo manyanyaso yenye madhara makubwa zaidi kisaikolojia kwa mwanadamu. Kwa hiyo umesurvive kitu kikubwa na kizito, na ndio maana uponyaji wake unachukua muda. Kama ulikuwa kwenye mahusiano ya aina yoyote yale, na hasa kama ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye ana aiba ya narcissistic, unapoachana naye ni tofauti na unapoachana na mtu mwingine tu wa kawaida, ambako haichukui muda mrefu sana kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini ukiwa umeachana na mtu ambaye alikuwa na aiba hii, uponyaji wake unachukua muda mrefu sana. Angalau kuanzia miaka 2 mpaka 3 unaweza kuwa kwenye nafasi ya kusema nimepona. Nakumbuka bado hiyo sio 100%, kwa sababu uponyaji ni mchakato ambao unatokea ni kwa matabaka, kuna layers. Kwa sababu utagundua ya kwamba hauponi tu kutokana na kidonda kilichotokana na mahusiano hayo, nayo utagundua pia kuna matabaka mengine yako chini yake, kuna vidonda vingine viko chini yake. Kwa hiyo uponyaji unaenda ni hatua kwa hatua. Dalili ya kwanza, unapunguza na ikiwezekana unaacha kabisa kupiga stori za huyo mtu ambaye alikuumiza kwenye kichwa chako. Unajua, ukiachana na mtu kuna wakati sauti yake inajirudia, mazungumzo ulikuwa unazungumza naye yanajirudia, maneno alikuwa anasema yanajirudia. Kwa ikifika mahali umeendelea na safari ya uponyaji, uendelei tena kurudia yale maneno ambayo alikuwa akiongea akikwambia, inapungua sana. Ukiona dalili hiyo, ujue upo kwenye hatua nzuri. Dalili ya pili, kumbukumbu za zamani zinakuwa hazikuumizi tena au hazikutoneshi kidonda tena. Kama upo katika safari ya uponyaji alafu kuna picha ukitazama ya zamani na kukumbusha yale uliyopitia, au kuna vitu kisikia au kuna vitu kiviona na uka experience kama hivyo, vinakurudishia yale maumivu. Kwa hiyo unakuwa hui triggered tena, unakuwa tena hautoneshwi kirahisi yale majeraha. Ukiona hautoneshwi tena kirahisi yale majeraha, ina maana upo kwenye hatua nzuri. Na hapa sio kukwepa. Unajua kuna ile wakati umeachana na mtu alafu unakuwa unakwepa kabisa mambo ambayo yatakuumiza. Hiyo inaitwa hypervigilance. Yaani unakuwa ni mtu wa kujihami. Jambo la tatu, ukiona moyo wako umekuwa tayari kumwachilia aendelee na maisha yake, ina maana unamsamehe na kumwachilia aendelee na maisha yake. Ukiona umefika hatua hiyo, jua hali yako ya uponyaji ni kiwango cha juu sana. Watu wengi huwa bado wanakuwa na vile visasi na kushikilia ule uchungu, na ni sawa. Haulazimiki kumsamehe narcissist instantly wakati huo huo, kwa sababu msamaha ni jambo linalotokea lenyewe taratibu. Kadri unavyoendelea kufanya yale mambo ya uponyaji, ndipo moyo wako unapofunguka, na itafika mahali utagundua kwamba sina sababu ya kuendelea kumshikilia huyu mtu. Alikuwa katika jana yangu, alikuwa kwenye wakati uliopita, hayuko na wewe tena wakati huu. Wewe upo sasa hivi, yeye yupo jana. Kwa hiyo kuendelea kumshikilia ni kuishi jana. Uko tayari kumwachia aendelee na maisha yake. Hata ukisikia na mahusiano na mtu mwingine haikuumizi tena, unamtakia mema hata katika mahusiano yake mengine atakayokuwa nayo, au muombei mabaya alibikiwe. Kwa nini? Uko tayari aendelee na maisha yake, kwa maana alikuwa sehemu ya historia yako, na sasa unatengeneza historia nyingine ya maisha yako. Ukifika hatua hiyo, ina maana upo kwenye hali nzuri. Jambo la 4 ni la umuhimu sana, lakini hili pia huwa linawapata watu wengi katika zile hatua za awali. Mtu akiachana tu na narcissist, kunakuwa na hali ya kujilaumu. Kwa nini? Maswali ya kujiuliza, kwa nini mimi? Hivi ilikuwaje? Labda najutia. Ukiona bado una lugha kama hizo, ina maana bado uponyaji wako ni wa kiwango cha chini. Unapofika kwenye hatua nzuri ya uponyaji, unaacha kujilaumu, unakubali
kwamba kilichotokea kilikuwa ni sehemu ya maisha na kwamba maisha sio mstari ulionyooka. Maisha yana kona nyingi, na ndio raha yenyewe ya maisha, kujifunza kupitia hiki na kile. Kingine cha kufurahisha, kingine kitaumiza, lakini utapata masomo. Kwa hiyo sio swala la kujilaumu, halikuwa kosa lako. Kwa mfano kuhusu narcissist, ukuwahi kufundishwa shule, ukuwahi kufundishwa kanisani wala msikitini. Kwa hiyo ni kitu ambacho umekuja kukutana nacho baada ya kuingia. Kwa hiyo utakiwi kujilaumu. Dalili ya 5, ukiona dalili hii ujue upo kwenye kiwango kizuri sana cha uponyaji. Pale ambako watu wenye aiba ya narcissistic wanaanza kukukwepa, wanaanza kukuogopa, kwa sababu narcissist anavutwa na vidonda. Kama bado una vidonda vya nafsi, una utegemezi wa kihisia, ndio anakuja anashikilia pale. Lakini kama umeheal, umepona, ina maana hana cha kupata tena kutoka kwako. Kwa hiyo anakukwepa. Na kama mpo karibu anakuogopa kwa sababu unakuwa umpi nguvu anaoitaka. Unakuwa unajua namna ya anavyofanya michezo yake, kwa unakuwa uingii katika mchezo wake. Dalili ya 6, unaanza kuvuta watu waliopona, watu wenye afya. Kama ukitoka tu kwa narcissist bado hujapona, utashangaa ukienda ofisini bosi wako ni narcissist. Ukienda kwa wafanyakazi wenzako, wengi waliokuzunguka wana haiba hiyo hiyo. Mpenzi ndio hivyo. Kama utaingia kuwa na wapenzi wengine watakuwa ni wa aina ile ile. Lakini kadri unavyoendelea na safari yako ya uponyaji, hata aina ya watu wanaokuja karibu yako na wenyewe wanabadilika. Wanaanza kuwa watu pia wenye afya. Ingawa pia watakuja na watu wengine wanaoumwa, lakini sio narcissistic people. Kama nilivyoeleza kwenye sababu iliyopita, ni kwamba wale narcissistic people wanakuwa wanakuogopa au wanakukwepa. Lakini utaanza kuvuta aidha watu ambao wako broken, ambao wanaumwa, au utavuta watu ambao wana afya. Sasa dalili ya 7, utaanza kufanya mambo sio kwa dhamiri ya kumuonyesha narcissist au kumkomesha narcissist. Ukiona unaanza kufanya mambo yako yanayoendana na nafsi yako, unafurahia kufanya mambo yako, na unapofanya jambo hufikirii mtu yoyote, ufikirii nani atanielewaje, ufikirii ataonaje, wataniona, ngoja niwakomeshe, ngoja niwaonyeshe, upo kwenye hatua nzuri. Lakini ukiona unafanya mambo, labda unataka kufanya jambo fulani, hata jambo zuri, wakati ulipokuwa na narcissist hali yako ya kiuchumi haikuwa vizuri, alafu unatoka unaanza kufanikiwa, alafu unaanza kufikiria kwamba sasa wataniona nimefanikiwa, sasa ataniona, sasa unaendelea hivi, ina maana pale bado uponyaji hauko katika hali nzuri, bado una utegemezi. Ule utegemezi na ule muunganiko unapokatika, unakuwa sio tena kuhusu yeye, bali ni kuhusu wewe. Na ndio maana nimeandaa darasa la uponyaji tarehe 23 wiki ijayo. Mwezi huu tunaanza awamu ya 2 ya mwezi huu ya uponyaji, program ya uponyaji kutokana na majeraha yanayotokana na manyanyaso ya narcissistic. Na ukihitaji kujiunga na programu hii, nitumie ujumbe DM ama nitumie email kupitia, nenda kwenye profile pale kwenye bio, utaona kuna email, nitumie email.